Brother, unaitwa nani na unatokea wapi? Kwa majina naitwa William John Benedict, natokea Kihonda Kimaya. Kutoka Kihonda mpaka hapa mlimani kwa Nabii Joshua. Jambo gani Yesu amekutendea wewe siku ya leo? Actually naweza kuanzia jana. Jana mimi kipindi natoka niko njiani, nilijiambia moyoni nikasema naenda mlimani kama mchunga kondoo, lakini nataka nikishuka mlimani niwe mfalme. Picha ninaanza, nimefika tu hapa mguu wangu kushoto ulikuwa unauma sana. Kuna kitu nilikanyaga kwenye ncha kali. Huwa kushoto unaumaga sana. Ikifika tu jioni unaanza kuuma, unauma. Lakini jana toka nimekanyaga hapa, maumivu sijasikia tena. Hadi nimeamka asubuhi hapa, sijasikia maumivu aina yoyote mpaka sasa hivi ninapoongea. Hebu piga makofi kwa ajili ya uponyaji huo. Hiyo ni moja. Piga makofi, mpige Yesu makofi. Cha pili kingine, hapa baba alipokuwa ananyunyizia maji, alipofika tu upande wetu, mimi nilikuwa nimekaa pale, nikavuta taswira nikasema, Mungu wa madhabahu hii, mimi sio William bali ni Ibrahim. Kama lipo tumaini la kuishi la mti mkavu walau kwa harufu ya maji tu, hebu naomba, kuna kitu wake nimesumbua sana kifanyike kwangu hapa. Kuna wakati unakuta nisijafanya kazi nzito yoyote, lakini nakuwa navuta kweli. Nasema mimi sio William bali ni Ibrahim. Imani ambayo alikuwa nayo Ibrahim ndio nayo mimi saizi. Hebu nione haya maji yanafanya nini. Nilipomwagiwa tu pale maji, kwa kweli yani kuna kitu kama yani nimehema mara mbili kwa kuvuta sana, lakini mwisho wa siku nimejisikia niko vizuri kabisa. Uko safi kabisa. Hakika tumekombolewa kwa njia ya imani. Mpige Yesu makofi. Cha kusema, hakika tumekombolewa kwa njia ya imani ambayo inatokana na ukuu wa Mungu, bali si kwa nguvu zetu kabisa. Yaani kikubwa amini tu, amini. Mungu akubariki sana. Amina. Hebu tupige Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji. Kijana amepokea uponyaji akiwa amekaa pale, uponyaji umeingia ndani yake na sasa hivi yuko safi kabisa. Unawaambia nini watu ambao wako nyumbani wanakusikiliza sasa hivi? Mimi cha kuwasihi hawajachelewa, wafanye maamuzi, na maamuzi sahihi ya kuja hapa mlimani. Hapa ndo mahala ambapo uponyaji upo. Hapa hata uje una changamoto ya aina yoyote, utaponywa. Sababu Mungu wa madhabahu hii anafanya kazi. Amina, Mungu akubariki sana. Amina, asante sana. Tumpigie Yesu makofi kwa mara nyingine tena kwa ajili ya uponyaji mkubwa kiasi hicho.